Kimsingi, ukichukua uzalishaji wa pamba duniani sasa hivi, zaidi ya 80% ya pamba inayozalishwa duniani ni pamba iliyoongezewa vinasaba vya huyo bakteria anayeitwa Bacillus thuringiensis. Huyo bakteria anaufanya mmea uwe na protein ambayo inakuwa sumu itakapoliwa na wadudu aina ya funza. Sasa hawa wadudu, ina maana mmea huu unakuwa tayari una kinga yake kwa wadudu wa aina hiyo. Kwa hiyo utakuta mataifa mengi ambayo yanalima pamba yanayoongoza ndiyo yanazalisha kwa teknolojia hiyo. Kwa sababu kama unaweza ukawa na 80% ya pamba inayozalishwa duniani inazalishwa kwa teknolojia hiyo, ina maana ni teknolojia ambayo tunaihitaji iweze kusaidia uzalishaji.